Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siku ya Ijumaa ni siku kuna saa imefichwa, humuombi Mwenyezi Mungu haja yoyote ila Mwenyezi Mungu kutakabalia. Na haikujulikana ni wakati gani. Ni kwamba mimi na wewe tujitahidi siku ya Ijumaa kumuomba sana Mwenyezi Mungu. Na haja kubwa ni haja uwe karibu na yeye. Jitahidi sana, umuombe sana akuweke karibu na yeye. Hakuna mafanikio kama kuwa karibu na Mola wako. Ila Sayyidatuna Fatima alichagua siku ya Ijumaa kabla ya magharibi kwa saa moja, ikawa hapendi kuzungumza na yoyote, hapenda kuzungumza na Mola wake. Na mimi na wewe ambao tuna shida, hii ni nafasi tumepewa siku kama leo, tumlilie Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala kwa matatizo yote tulionayo. Mwenyezi Mungu atutatulie matatizo, na matatizo makubwa ni kuwa mbali na Mwenyezi Mungu. Mungu atuweke karibu na yeye insha Allah.